Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya wauzaji. Leo tutajifunza tushaongelea vitu mbalimbali lakini leo tutajifunza jinsi ya kuedit page yako, yani jinsi ya kuzihakiki, kuzibadilisha taarifa zako za page ya Facebook. Moja kwa moja unaingia hapa. Unajua saa nyingine page yako unakuta ina taarifa zimekosewa, kwa hiyo ni vizuri kubadilisha mara kwa mara ili wateja wako waendane na jinsi ulivyo kwa sasa. Moja kwa moja unaingia kwenye pages, utakuta pages zote mbili. Mimi nitatumia page ya bidhaa mpya. Moja kwa moja unaingia kwenye bidhaa mpya. Baada ya hapo unagusa hii sehemu hapa kama kigurudumu, hiyo ni sehemu ya setting. Unagusa hapo. Baada ya hapo unagusa page info. Baada ya kuingia kwenye page info, hapo utakutana na page zako, taarifa zako za page zote. Kwa hiyo hapo jitahidi moja kwa moja uedit kuanzia moja mpaka nyingine. Ukitaka bidhaa, jina, zote, category unaofanya, masaa ambayo unafanya, yote unaedit, afu utabonyeza neno save. Hiyo itakusaidia ili watu wako unawapata waendane na uhalisia wa sasa hivi. Karibu sana, usisahau kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja, na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana.